Hata nyinyi mutakuweza kuwa munaandikwa huko. Over 25,000 young men and women who will be gainfully employed. From this county. I love you too. Asante sana. Asante sana. Na pia kuunganisha sasa reli ile ya SGR na hii ya MGR, ndio wale ambao wanasafiri na mizigo ambayo inasafiri iwe inaweza kutembea kwa njia ya raisi. Lakini pia niko hapa kwa sababu vile governor amesema, Nakuru kwangu mimi ni nyumbani. Na mimi nataka nichukue fursa hii kuwarudishia wenzangu wa Nakuru shukrani za dhati, kwa sababu miaka hiyo yote tumekaa pamoja, mumeniunga mkono, tumesaidiana. I am truly grateful to Nakuru and Nakuru County. Na hata kama tunaenda kustaafu, bado tutakuwa pamoja na nyinyi. Kustaafu kwani ni nini? Si bado tutakuwa hapa Kenya tu? Si bado tutakuwa tukiendelea kutembeleana? Si bado tutaendelea kushughulika na mambo tofauti tofauti ya kujenga nchi? Basi bado tutakuwa pamoja. Na ndio nilikuwa naambia wenzetu kule Maimahiu, kwa sababu sasa unasemekana wewe umestaafu, wewe ni mzee. Kwani uzee ni ugonjwa? Kae gukura ari mulimu. No ha hote gukura. Amati ya gutulehera githina ha. Ile kitu ya muhimu ni watu waendelee kusaidiana na kufanya kazi pamoja. Ama ni namna gani? Na watu waheshimiane. Na watu waungane pamoja. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru wakazi wa